kutimiza malengo hayo. Takwimu zinaonyesha kuwa dunia ina watu takriban bilioni 7.7 na 5% ya watu wote hao ndio matajiri tu, ambao tajiri wao huweza kurithiwa na vizazi vyao vinavyowafuata. 15% ya watu wote duniani ni wale wa tabaka la uchumi wa kati, ambao maisha yao ni ya kawaida, wanaweza kupata mahitaji yote muhimu ya maisha. Lakini 80% ya watu wote duniani ni maskini, yani wanategemea kufanya kazi na kupata fedha zinazoweza kuwakimu kwa siku moja, au wanategemea msaada kutoka kwa serikali za nchi zao. Kutokana na hili, wataalamu wanaeleza kuwa zipo tabia ambazo watu huziona za kawaida, lakini tabia hizi husababisha umaskini. RTV na millardayo.com inakuletea orodha ya tabia hizo kama ifuatavyo. Namba moja ni tabia ya kutumia muda mwingi kuangalia TV, sinema au tamthilia. Dalili moja ya mtu kuwa maskini siku za mbeleni inatajwa kuwa utaratibu wa kutumia muda mwingi kuangalia TV badala ya kufanya shughuli za kuingiza kipato au hata shughuli za ziada zenye kuongeza manufaa fulani, hata kama sio za pesa moja kwa moja. Masaa mengi unaotumia kuangalia TV unaweza kuyatumia kufanya shughuli za kibunifu na kuutengenezea thamani muda wako. Kuangalia TV sio jambo baya, lakini kutumia masaa mengi kuangalia TV, sinema au tamthilia ni hasara. Namba mbili ni tabia ya kununua chakula, yani fast food. Hii ni tabia nyingine ambayo inatajwa, ambayo kama hairekebishi hupelekea umaskini. Kama haukumbuki ni lini ulipika mwenyewe nyumbani kwako kwa sababu unanua chakula wakati wote, basi hiyo ni dalili mbaya. Kwanza, chakula cha fast food kama pizza au baga, chips na vinginevyo huwa na mafuta mengi na husababisha magonjwa kama uzito uliopitiliza, magonjwa ya moyo na kadhalika. Haya yote hupunguza ufanisi na mtu kufanya kazi vizuri ili afanikiwe au afanikishe malengo yake. Madhara haya huathiri maeneo mbalimbali ya maisha: chumi, kiakili, kijamii na hata kimahusiano. Tofauti na hilo, kununua vyakula hivi kunasababisha matumizi ya pesa makubwa ambayo yanaweza kuepukika. Kwa mfano, kama pizza moja ni shilingi 20,000, mtu anaweza kutumia robo au theluthi ya pesa hiyo kununua chakula na kupika mwenyewe mlo kamili, yani balanced diet. Namba tatu ni kuchelewa kuamka. Tabia hii kufanyika katika umri wa ujana inaelezwa kuwa ni dalili ya kuukaribisha umaskini katika siku za mbeleni. Vijana ambao wanakuwa wazembe kufanya kazi kwa bidii kwenye kipindi chao cha ujana hufanya kazi zaidi na kwa tabu wakifikia umri wa kuanzia miaka 40, tena yawezekana bila malipo makubwa, na hii ni kwa sababu hawakutumia vizuri muda wao wa ujana kufanya kazi na kuwekeza kwa ajili ya miaka ya mbeleni. Inaelezwa kuwa watu matajiri kama Bill Gates, Elon Musk, Mark Zuckerberg na wengine huamka mapema na kuanza kufanya kazi zao kwa bidii kila siku. Sasa kama matajiri hao ambao utajiri wao ni endelevu wanaona umuhimu wa kuamka mapema na kufanya kazi, vipi kuhusu kijana anayeanza kutafuta maisha? Namba nne ni kulaumu wengine kwa matatizo unayopitia. Wataalamu wa uchumi wanaeleza kuwa moja kati ya tabia zinazoweza kumfanya mtu awe maskini ni pamoja na kulaumu watu wengine kutokana na kutofanikiwa kwao. Kuna msemo unaosema maisha ni jinsi unavyoamua kuyaona. Hivyo kila jambo linaweza kuwa ni la manufaa kwako, aidha liwe zuri au baya. Kinachofanya utofauti kati ya hayo mawili ni jinsi utakavyoamua kulichukulia. Jambo baya likitokea, maskini huwa wahanga wa jambo hilo, lakini matajiri hulitafakari na kuangalia sababu halisi za jambo hilo kutokea, kisha huhakikisha halitokei tena, au hata likitokea basi haliwaathiri, na hata kuhakikisha wanatumia fursa yoyote inayopatikana katika janga hilo ili kunufaika nalo. Jambo jingine ambalo linashika nafasi ya tano ni tabia ya kutoweka akiba. Akiba ni jambo la msingi sana katika mapato yoyote yanayopatikana. Akiba ya pesa husaidia pindi linapotokea tatizo, inaweza kuwa ugonjwa, safari ya dharura na kadhalika. Kama huna akiba, likitokea tatizo itakubidi uuze mali yoyote au chukue mkopo ili kutatua tatizo hilo. Tofauti na kutokea kwa matatizo, kama unaweka akiba na ikatokea fursa ya wewe kutumia pesa ili kuingiza faida, utanufaika kuliko mtu asiye na akiba, na huo ndio uzuri wa kutunza akiba ya pesa. Namba sita ni tabia ya kufanya manunuzi yasiyo kwenye mpangilio. Hii ni pamoja na kununua vitu ambavyo havikuwa kwenye bajeti au mpangilio. Kutokana na hili, wataalamu wanashauri kufanya manunuzi ukiwa tayari umeandika orodha ya vitu unavyotaka kununua, na sio kwenda sokoni au dukani na kuangalia kilichopo ili tu uweze kufanya manunuzi. Pia ni kama kuchukua mkopo ili kununua vitu ambavyo havizalishi pesa au ambavyo havileti faida, kama kuchukua mkopo ili kununua furniture za ndani au gari la kutembelea au vinginevyo. Hiyo ni hasara na hupelekea umaskini. Namba saba ni kuzaa watoto wengi. Kama wewe ni kijana na una mpango wa kuja kuwa na familia yenye watoto wengi, basi hakikisha hali yako ya uchumi iko imara
kabla hujaanza kuzaa watoto hao. Wataalamu wanaeleza kuwa kipato kikiwa kidogo na watoto wakiwa wengi kwenye familia, kiwango cha umaskini kinaongezeka kwenye familia hiyo. Inaelezwa kuwa matajiri wengi duniani hawana watoto wengi, japokuwa wana uwezo kifedha na wangeweza kuwahudumia. Wanajua ni gharama kuwapa watoto mahitaji yao yote ya msingi tena kwa wakati. Tajiri mkubwa duniani Bill Gates ana watoto watatu tu. Tajiri mwingine Warren Buffett ana watoto watatu pia. Mark Zuckerberg ana watoto wawili. Na kutokana na utajiri walionao, wanao uwezo wa kuwa na watoto wengi zaidi hata ya watano. Tabia ya nane ni kutopima afya mara kwa mara. Inawezekana ukaona sio swala la msingi kupima afya mara kwa mara, lakini hili ni swala la msingi kwa watu matajiri. Kwani kuishi ukiwa na uhakika wa afya ndio msingi wa kuishi maisha ya mafanikio. Kupima afya mara kwa mara kunasaidia kujua mapema kama una ugonjwa unaoanza mwilini mwako. Hii ina faida kwani uwezekano wa kutibiwa na kupona kabisa kwa ugonjwa huo ni mkubwa zaidi. Lakini pia gharama utakazotumia kwa ajili ya matibabu zitakuwa nafuu kuliko ambavyo ungetumia wakati ugonjwa umekuwa mkubwa. Ni kama ilivyo kwa ugonjwa wa saratani, kujua mapema ndio uhakika wa ugonjwa huo kutibiwa na kupona mapema, tofauti na ukiwa umekomaa. Na hata ugonjwa wa kifua kikuu au figo au magonjwa mengine. Tabia nyingine ambayo inashika namba 9 ni kutumia pesa kabla ya kuzipata. Kama una tabia ya kukopa pesa kipindi ambacho hauna pesa huku ukitarajia kuzilipa pindi utakapopata pesa, hiyo ni dalili ya umaskini kukunyemelea. Kuepuka athari hii, wataalamu wanashauri kufanya kazi kwanza na kupata pesa kisha uendelee na kufanya matumizi ambayo unayahitaji. Ya mwisho ni tabia ya kuwa na marafiki wasio na malengo makubwa. Inaelezwa kuwa marafiki huweza kukusaidia kufikia malengo yako uliojiwekea, lakini pia huweza kufanya usifikie malengo hayo. Inashauriwa kuwa kama unataka kufanikiwa, hakikisha unatumia muda mwingi zaidi na marafiki ambao wana malengo makubwa ya maisha. Wanawaza mambo chanya na sio mambo hasi muda wote, ambao wanakukumbusha kufanya vitu vya msingi kama kutunza muda, kutokata tamaa kwenye malengo yako au kuwa mbunifu zaidi, na hata kukukosoa kwa tabia ambazo zinarudisha nyuma maendeleo yako. Bila shaka umejifunza kitu, na kuanzia hapa unaweza kufanya uamuzi wa maisha ambayo ungependa kuishi. Kuna msemo unasema mtu huvuna kile anachokipanda, na kufanya kazi kwa bidii kunalipa. Unaweza kuweka komenti yako na kutueleza kama unakubaliana na tabia hizi 10 ambazo hupelekea umaskini, au hata kuongeza tabia nyingine ambayo unadhani